Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, watoto wako tuko mbele zako Bwana. Mimina juu ya kila mmoja ambaye ameingia katika nyumba yako ili kuweza kuvunja kila mila ya adui, ili kuweza kumpa ile neno ambalo Bwana umelikusudia. Ninabariki jina lako Bwana kwa ajili ya utakatifu wako. Sema neno Bwana ili maisha yetu yaone. Sema neno Bwana ili mioyo yetu imulie. Sema neno Bwana ili tuwe nguvu tena. Sema moyo Bwana ili tupate njia, maana pasipo na njia. Na kwa neno lako Bwana tunaenda kuchagusha kuone, na kwa neno lako Jehova tunaenda kuteka na kumiliki vipawa. Asante Bwana kwa neno lako, maana neno lako ni halisi na kweli, nalo linakusudia kutimiza yale ambayo Bwana umekusudia siku ya leo. Na mimi Bwana ninyenyekea mbele zako, nikiomba Bwana ukanitumie kama chombo tu kuweza kutamka maneno yako ili yakatimiza ile kusudi lako Bwana. Jambo ambalo Mungu anatamani kila mmoja wetu aweze kulitimiza kwa namna ya upekee kabisa ambavyo amekuumba. Kwa unapokuja nyumbani mwa Mungu, usije kama tu mshirika. Njoo nyumbani mwa Mungu kama mtu aliyebeba kusudi la Mungu, na kama mtu ambaye Mungu anakutazama wewe tu ili kuweza kulitimiza hilo jambo. Inamaanisha pasipo wewe kusimama, basi hilo jambo linaweza lisitimie. Bwana Yesu atusaidie sana. Na siku ya mwisho Mungu akakudai ya kwamba haukufanya yale ambayo nilikutuma kuyafanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa tutakuwa na somo moja zuri sana, lakini ni la muhimu sana, linalohusiana na kusudi la Mungu kwenye maisha ya wanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa maana hiyo, unapokuja hapa kanisani, unakuja wewe ukiwa kama nabii, unakuja wewe ukiwa kama mtume, unakuja wewe ukiwa kama mwalimu, unakuja wewe ukiwa kama mchungaji, unakuja wewe ukiwa kama mwinjilisti. Hauji kama mshirika anayekuja kusikiliza na kuondoka. Unakuja kama mtu ambaye umebeba kusudi la Mungu ndani yake. Unakuja kuchaji zile nguvu zako, unakuja kutumika katika lile kusudi, ili Mungu wa mbinguni aendelee kutukuzwa juu mbinguni, lakini na wewe uendelee kula matunda ya utumishi unaofanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimesema somo letu kuu litakuwa likihusu kusudi la Mungu katika maisha yangu, katika maisha ya kwako. Katika somo hili watu mbalimbali wamejaribu kuweza kuandika, wamejaribu kuweza kufundisha kwa habari ya kusudi la Mungu. Utawezaje kujua kusudi la Mungu katika maisha yako? Nikikuuliza swali hili, yamkini hata wewe mwenyewe ukaanza kuhangaika kwenye fikra zako. Je, ninalijua kusudi la Mungu maishani mwangu? Je, ninajua ni wapi ambapo Mungu anataka nifanye jambo fulani? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa watu wamekuwa wakiandika habari mbalimbali. Ni nzuri, zinakusaidia kwa kiasi fulani, lakini kuna namna ambayo Mungu ameweza kunifundisha ili niweze kuleta neno hili kwako, liweze kukusaidia kukusogeza kwenye sehemu nyingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ili kuweza kufika kwenye kilele cha somo hili la kusudi ya Mungu, kuna mambo mengine makuu mawili ambayo tunatakiwa tuyajue. Kusudi la Mungu limebebwa na maono. Bwana Yesu atusaidie sana. Amina. Tunapozungumza kwa habari ya maono, ni kitu kingine tofauti kabisa na kusudi la Mungu. Yuko mtu ambaye ana kusudi la Mungu lakini hana maono. Kwa hiyo utumishi wake kwenye kulitumikia kusudi la Mungu unakuwa ni utumishi mgumu sana, na ambao hauleti matunda katika kile anachokifanya. Lakini yuko mtu ambaye ana maono lakini halitumiki kusudi la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Kwa hiyo tutaenda kujifunza kwa habari ya maono kama kitendea kazi cha kutusaidia kuweza kutumika katika kusudi ambalo Mungu ameweza kutusaidia. Lakini maono pia yanabebwa na kitu kinaitwa kipawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Yanabebwa na kitu kinaitwa kipawa. Kipawa maana yake ni zawadi. Zawadi ambayo Mungu ameitoa kwa kila mwanadamu. Yaani kila mtu ambaye yuko mahali hapa ana kipawa ambacho Mungu amempatia. Bwana Yesu atusaidie sana. Amina. Kwa hiyo
tukiangalia malengo makuu ya hili somo, tumesema kila muumini anatakiwa atambue na kutumia na kulitumikia kusudi la Mungu katika maisha yake. Lengo kuu la kwanza ambalo ndilo msingi wetu mkubwa, kila muumini, yani ninaposema kila muumini namaanisha wewe unayelisikia hili somo, unatakiwa kulitambua kusudi la Mungu katika maisha yako, lakini pia sio tu kulitambua na kulitumikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Na lengo la pili ni kwamba kila muumini anatakiwa aone picha kubwa ya kule Mungu anakotaka aende afike. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani kila muumini anatakiwa apate picha ya Mungu ndani yake. Yaani kwa ukubwa gani anatakiwa awe? Anatakiwa afanikiwe kwa kiwango cha namna gani? Kwa sababu mafanikio ya maono ulionayo ndio yatakayofanya kipawa ulichonacho kiweze kuleta ufanisi na kuleta matokeo makubwa katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu kipengele cha tatu, lengo kuu la tatu ni kila muumini atambue kipawa alicho nacho na kukitumia. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Mambo makuu matatu: kulijua na kulitambua kusudi la Mungu na kulitumikia. La pili ni kila muumini aone picha kubwa ya kule Mungu anataka afike. Aone jinsi gani Mungu alivyoweza kumwandalia baraka zake. Aone jinsi ambavyo Mungu anatamani atanuke afike mahali fulani. Na la tatu, kila muumini aweze kutambua kipawa alichonacho na kukitumikia. Yeremia sura ya 33 na mstari wa 7. Maandiko matakatifu yanasema, nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli na kuwajenga kama kwanza. Sasa unaweza ukasema huu mstari unaingiliana vipi? Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati Mungu ananielekeza na kunifundisha habari somo, akaniambia hivi: wako watu wengi ambao Mungu aliwaandaa kuja kuwa watu wakuu katika nchi, ambao aliweka maono makubwa ndani yao katika maisha walionayo. Kuna wengine wakabeba maono ya kuwa walimu wazuri sana, wakaenda wakafungua na mashule yao, wakafungua na vyuo vyao. Lakini wako watu walipewa maono ya kuweza kutanuka, kuhubiri injili mahali mbalimbali. Wengine wakapewa maono ya kuwa wafanyakazi wazuri katika wizara mbalimbali. Lakini baadaye, baada ya kupita, wakapita wakasoma, wakahudhuria mafunzo ya Sunday school kama watoto wanapohudhuria hapa. Wakapita wakahitaji maombi wakati wanaenda vyuoni. Watumishi wa Mungu wakawaombea kwamba Mungu kawalinde ukawafanikishe. Mungu akawalinda akawafanikisha kwenye masomo yao. Baadaye hao watu wakafanikiwa, wakapata ajira, wakaajiriwa katika nafasi mbalimbali. Wengine wakaenda kuanzisha biashara zao katika maeneo mbalimbali. Na kwa sababu Mungu aliweka picha kubwa ndani yao, aliweka maono makubwa ndani yao, wao watu wakaenda wakafanikiwa sana. Lakini katika mafanikio waliofanikiwa, wakajikuta wanaliacha kusudi la Mungu ambalo ndilo lilikuwa msingi la kuwafanikisha kwao, wakaenda kutumikia kusudi la adui. Sasa Mungu akasema anahitaji watu wake waweze kutambua hivi vitu, ya kwamba Mungu alivitoa kwa ajili ya kubeba kusudi lake. Mungu alikufanikisha ili uweze kubeba kusudi ambalo anahitaji uweze kulitumikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tutakapokuwa tukijifunza somo hili, tunajifunza kwa sababu tunatambua ya kwamba kuna mahali Mungu anataka tufike. Lakini tunapoenda hapo mahali, Mungu anahitaji tuweze kukumbuka na kulitumikia kusudi aliloliweka maishani mwetu. Amina. Sasa unaweza ukafanikiwa alafu usijue kwamba kuna kusudi ambalo Mungu amelikusudia. Ukajikuta umeenda nje na kusudi la Mungu. Ni kweli utafanikiwa sana katika dunia. Ni kweli utastawi sana katika dunia. Lakini mwisho wa siku utasema kama Suleiman, ya kwamba mambo yote ni ubatili mtupu, ni sawa na kujilisha upepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu uliliacha kusudi ambalo Mungu alikuwa analitazama ndani yako, akakufanikisha ili uweze kufika mahali pa juu, ili utakapofika mahali pa juu basi uweze kulitumikia lile kusudi. Lakini pasipo wewe kulijua kusudi la Mungu, ukajikuta unaanza kutumikia mambo mengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo hapo itakapofika mwisho wa siku, wakati siku zimekwisha,
hauna tena nafasi ya kufanya jambo jingine. Utaanza kuandika mithali kama zilizoziandika Suleiman, ya kwamba mambo yote chini ya jua ni ubatili mtupu, ni sawa na kujilisha upepo. Lakini kumbe kuna mtu anaitwa Paulo ambaye alilijua kusudi la Mungu maishani mwake, akaenda akatumika sawa na kusudi la Mungu. Siku zake zilipoisha duniani, Paulo akaandika ya kwamba mbio nimezipiga, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni waandishi wawili tofauti. Huyu mmoja alikuwa na kusudi la Mungu na Mungu akamfanikisha sana, akamfanya kuwa mfalme, akambariki kwa utajiri mwingi sana, lakini hakulitumikia kusudi ambalo lilimweka mahali pale alipokuwa, na mwisho wa siku akaandika mambo yote ni ubatili mtupu. Lakini mwingine huyu mwisho wake anaandika ya kwamba kuishi ni Kristo, kufa ni faida, akijua ya kuwa kazi aliyoifanya ametumwa kuifanya na kaikamilisha vyema. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa basi, ili tuweze kupata mtiririko mzuri wa hili somo, tunapaswa kwanza kujifunza kwanza kwa habari ya kipawa. Kipawa ni kama msingi wa nyumba. Hii nyumba imejengwa kwenye msingi, zimechimbwa chini futi kadhaa, zikawekwa tofali. Baada ya kulazwa tofali hapo chini, ndipo ukuta ukaanza kuinuliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kipawa naweza kufananisha ni sawa na msingi wa nyumba. Ili kusudi la Mungu kule juu liweze kufanikiwa, ni lazima mtu aweze kutambua kwanza kwa habari ya kipawa. Ni lazima mtu apate elimu kwa habari ya zawadi ambayo Mungu ameiachilia kwenye moyo wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kipawa au zawadi ni kitu ambacho Mungu anakiachilia ndani ya moyo wa mtu kwa ajili ya kuweza kusaidia mtu huyo aweze kufika mahali ambapo Mungu amemkusudia. Lakini tunapozungumza kwa habari ya maono, tunazungumza habari ya ukuta. Nimetolea mfano wa kitu ambacho ni rahisi kuweza kuelewa. Maono yanasimama kama ukuta au kama nguzo ambazo ndizo zinakuja kushikilia paa juu. Kwa hiyo kipawa kikiweza kutumika sawasawa na maono ambayo Mungu kayaweka ndani yako, kinakuja kuzaa kitu ambacho kitakuja kubeba kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kusudi la Mungu nimeliweka hapa kama mfano wa bati au paa hili tunaloliona. Na mwisho wa siku nyumba ya Mkristo au maisha ya Mkristo yanakuwa yamejengwa katika huo msingi. Ili Mkristo aweze kukamilika, ili mwanadamu aweze kukamilika, ni lazima awe na kipawa. Lakini akitambue hiki kipawa ni namna gani Mungu amempatia na namna gani anaweza akakitumia. Lakini cha pili, anapaswa kuwa na maono. Na cha tatu, anapaswa kutambua kusudi la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Amina. Tukirudi kwenye kipawa. Kipawa ni uwezo binafsi ambao mtu hupewa na Mungu. Mtu anaweza akasema nitajuaje kwa habari ya kipawa changu? Sasa na waandishi wengi sana wanaoandika kwa habari ya kulitambua kusudi la Mungu maishani mwako, ukiwachunguza utakuta wanazungumza kwa habari ya kipawa. Anakuambia ukitaka kujua kusudi la Mungu maishani mwako, wewe angalia una uwezo wa kufanya kitu gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa si walaumu kwa sababu wameandika kile ambacho wanakiona. Lakini kipawa ni ule uwezo binafsi ambao Mungu anakupa, ambao una uwezo wa kukutofautisha wewe na watu wengine. Na uwezo huu Mungu anauweka ndani ya maisha ya kila mtu anapozaliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa watu wanaofanikiwa sana katika maisha ni wale watu ambao wamegundua juu ya habari ya uwezo binafsi ambao Mungu ameuachia ndani ya maisha yake. Utawezaje kujua uwezo binafsi? Wewe mwenyewe unajitathmini, unaangalia, hivi mimi katika maisha yangu kuna eneo gani ambalo huwa nikikaa au nikifanya jambo fulani huwa linafanikiwa bila kutoa jasho sana? Bwana Yesu atusaidie sana. Ni eneo gani katika maisha yako ambalo ukiangalia tu unasema, ukifumba macho ukianza kutafakari, ni kitu gani ambacho wewe huwa unakiweza wewe binafsi?
Sasa kuna watu wanatambua, lakini kuna watu ambao hawatambui. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtumishi wa Mungu hapa ameimba wimbo mmoja ambao ulikuwa unatoa jiwe katika hili neno. Anasema shika sana ulicho nacho. Sasa watu neno linaposema shika sana ulicho nacho asije mwovu akakunyang'anya, wanadhani kwa habari ya Yesu Kristo. Ni sawa, mshike sana Yesu Kristo asije mwovu akakunyang'anya. Lakini siku ya leo nataka nikwambie, shika sana kipawa ulicho nacho asije shetani akakunyang'anya. Shika sana uwezo binafsi ulio nao asije shetani akakunyang'anya. Bwana Yesu atusaidie sana. Shetani anakunyang'anyaje? Anakunyang'anya kwa kukuficha usiweze kutambua uwezo binafsi ulioko ndani yako. Na kwa kutokujua uwezo binafsi ulioko ndani yako, unaweza ukajikuta unaishi maisha magumu kupita unavyodhani. Bwana Yesu atusaidie sana. Usipotambua uwezo binafsi ulio nao, utajikuta unakuwa mtumwa kwa wengine ambao wametambua uwezo binafsi walio nao na wakaamua kuutumia ule uwezo katika maisha yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa unaweza ukakuta, kwa mfano, unaweza ukakuta mwimbaji mzuri sana, yaani akisimama kuimba sauti yake sio lazima atuni kama sisi wengine. Utaanza kusema haleluya yaani naitafuta sauti. Mwisho wa siku naweza nikatamani ninywe maji nilambe na chumvi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini yuko mtu ukimkurupua dakika yoyote ile, bwana kutuibishia wimbo wa kuabudu, wala hatafuti sauti wala hatafuti wimbo. Wimbo unakuja automatically ndani yake. Akishika maiki na kuanza kuimba, ataimba kwa sauti ambayo wewe mwenyewe ukisikiliza unakuwa connected na Mungu. Siku nyingine yule mtu wakisema nani atuibishie wimbo wa kuabudu, unasema fulani asimame aimbishe ule wimbo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kitu kinatoka ndani yake, si cha kutafuta nje. Amina. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hicho ndicho kipawa ambacho Mungu amempa mtu huyu, zawadi ambayo Mungu kampa mtu huyu. Sasa cha kushangaza, utamkuta huyu mtu mwenye sauti ya namna hiyo, kila siku tukisema praise ije kuimba, hatokei kwenye mazoezi ya kuimba. Ukimbembeleza sana atakuja, anaimba kakunja na mdomo, anasema nisipoimba mimi hakuna mtu wa kuimba. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa unakuta mtu anaimba kwa namna hiyo akijua tu kwamba kama vile amepewa kwa ajili ya kulingishia vile, kama vile amepewa kwa ajili ya kujionyesha mbele za watu jinsi alivyo na sauti. Akasahau ya kwamba hiyo ni zawadi ya pekee ambayo Mungu ameiweka ndani ya moyo wake, ambayo Mungu ameiweka katika maisha yake. Na kama akitambua, akaanza kutambua na kuanza kukitumia hiyo kipawa, utamshangaa huyu mtu anayobadilika katika maisha yake. Amina, amina. Bwana Yesu atusaidie sana. Uko mfano mwepesi kabisa. Unaweza ukamwona mtu ana namna hiyo, yuko hapa kanisani, anaimba kwa mwezi, anaweza kaimba mara moja au mara mbili, alafu akatulia. Alafu mtu huyo kwenye maisha yake ukamkuta ana struggle mno kufanya biashara zingine huko mtaani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa utamkuta akihangaika, leo amefanya biashara ya nyanya, kesho akafanya biashara ya kuuza viatu, kesho akafanya biashara ya kuuza vitenge. Biashara zote kila anapojaribu anaona zinakwama, kila anapojaribu zinakwama. Lakini akija akisimama na kuimba, umeisikia ile sauti ambayo inakuwa na nguvu ya Mungu ndani yake. Sasa mtu huyo ana struggle na maisha, ana struggle na kipato, kwa sababu hajajua kipawa ambacho Mungu amemwekea. Hajajua ile karama, hajajua ile zawadi ambayo Mungu ameiweka katika maisha yake. Ngoja siku mtu huyo atambue ile thamani ya zawadi ambayo Mungu amempatia. Utamwona anavyoanza kufanya mazoezi. Bwana Yesu atusaidie sana. Utamwona anavyoanza kuhangaika na matamasha mbalimbali. Utamwona mtu huyu anavyoanza kujisogeza kwenye uwepo wa Mungu, ili Mungu aweze kumpa maono ya namna gani ya kutumia kile kipawa alichonacho ili kiweze kumsaidia katika uchumi waliona. Na kesho utamsikia kama vile Rosemary. Tunafahamu historia ya Rosemary. Alikuwa ni mfanyakazi wa ndani, mtu ambaye anaonekana kama vile hana elimu, hana kitu ambacho anaweza kukifanya kikamtoa katika maisha yake. Lakini siku ambapo kipawa chake kilikuja kujulikana, alipoanza kufanya mazoezi na kujisogeza katika lile eneo Mungu alilompatia, ile sifa aliyokuwa nayo ya kwamba huyu ni mfanyakazi wa ndani ikabadilika ghafla. Mtu huyu maisha yake akaanza
ndani yake. Hapo mwanzo alikuwa hajaitambua, na hata kama alitambua hakujua thamani aliyokuwa nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wako watu wengi tunao kanisani. Mungu anaweza kukuweka mahali popote pale ukafanikiwa sana, lakini angalia kitu ambacho kakupa ndani yako ili kiweze kukutofautisha na watu wengine. Hebu turudi tusome hapo. Utasema pastor anahubiri muda mrefu alafu hatupi mstari. Iko mistari mingi, lakini ninatamani tuweze kuchambua michache sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kwa neema ya Mungu ninaandika hiki kitabu. Kwa mara ya kwanza maishani mwangu Mungu kanipa mzigo wa kuandika kitabu cha habari ya kutambua kusudi la Mungu. Subiri kitakuja. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tuangalie mstari mmoja hapa. Tuanze na Mithali sura ile ya 18. Mstari ule wa 16. Zawadi ya mtu humpatia mtu nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Amina. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Sasa sikiliza nikwambie, haijasema kwa habari ya uzuri wa mtu, haijasema kwa habari ya elimu ambayo mtu yuko nayo. Inazungumza kwa habari ya kipawa mtu alichonacho. Hiki kipawa kama mtu akakitumia mahali popote pale alipo, kitamsogeza mbele ya wakuu, kitampa nafasi kwenye mioyo ya wakuu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu anapotambua kile kipawa au zawadi ambayo Mungu kaiweka ndani yake, automatically utashangaa jinsi anavyosogezwa mbele za wakuu. Leo utakuta amekutana na diwani, kesho utakuta ghafla akakutana na mbunge wa hilo eneo, kesho utakuta akakutana na mkuu wa wilaya, akakutana na mkuu wa mkoa, kesho mtu amepanda akakutana na waziri, akakutana na fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kinachompatia hiyo nafasi sio kwamba anajua kujipendekeza, ni kile kipawa au zawadi ambayo Mungu kaiweka maishani mwake. Amina. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtumishi amezungumza kwa habari ya UMC. Anaweza kujikuta na struggle na mambo mengi sana. Kumbe angelitambua potential iliyoko ndani yake, angetambua thamani ya kipawa kilichoko ndani yake, angekuwa ni mtu mkubwa kwa ghafla. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa basi, kazi ya shetani nimesema ni ya kufunika au kuficha hiki kipawa kisiweze kuonekana ndani yako. Yaani ukikaa ukianza kujichunguza, huoni ni kitu gani ambacho una uwezo mkubwa ndani yako wa kukifanya hiko kitu bila kustruggle. Bwana Yesu atusaidie sana. Amina. Kuna watu wamepewa vipawa vya kuomba Bwana. Akianza kuomba tu hapa, unasikia mbingu zinavyoitika. Bwana Yesu atusaidie sana. Unasikia mbingu zinavyoitika. Kumbe huyu mtu alitakiwa akae magotini pa Bwana, aachilie moyo wake na kuanza kuomba kwa habari ya watu kufunguliwa. Na kuambia fedha zinakufuata automatically. Unahitaji kumwambia mtu ya kwamba Mungu amenionyesha, unatakiwa unipatie 500 ili ufanikiwe. Ukikaa katika magoti na kuanza kuomba, automatically mtu kule anafunguliwa. Alafu katika ulimwengu wa roho anaisikia sauti yako muombaji, anaanza kuitafuta ile sauti mahali iliko, anaanza kuitafuta. Haijalishi huko China, haijalishi huko Amerika, haijalishi huko Baragani, ataanza kuisikia sauti yako kutoka mbali. Ataanza kuitafuta hiyo sauti. Yuko wapi huyu muombaji anayeomba kwa habari ya maisha yako? Akifika atatoa manemane, atatoa ufunga, atatoa kila kitu ulichokuwa ukihitaji katika maisha yako. Amina. Sasa pasipo wewe kujua, ukaona kama kukaa magotini kuomba ni kama vile unapoteza muda. Na shetani alivyo mpumbavu, anaanza kukudanganya. Anakuambia maombi hayasaidii kitu. Ni wangapi wamefanikiwa bila kuwa na maombi? Ni wangapi wamefanikiwa bila hiko wanachokifanya? Anaanza kufunika kile kipawa au zawadi ambayo Mungu kaiweka ndani yako. Na wewe usipokujua, unaanza kujichanganya mtaani kama wengine. Unaanza kustruggle kama wanavyostruggle wengine. Umekiacha kipawa chako huku nyuma, unaanza kukimbilia kitu kingine ambacho Mungu hakukuitia kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Tambua kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kipawa ndio msingi wa kila kitu katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Pata